Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mtu huwa naamini kuna kazi bora ya maisha yake, iwe ya kuajiriwa, kujiajiri au kuwekeza katika kazi hiyo. Mara nyingi watu ufika mbali zaidi mpaka kudharau kazi za watu wengine kwa sababu wao hawaamini ndani yake. Kwa sasa nikikuuliza ni kazi gani inaweza kukufanya ukawa milionea au pengine bilionea, unaweza kunitajia kazi na biashara za madini, teknolojia na kadhalika. Lakini labda nikuulize, umeshawahi kuwaza kinyozi anaweza kuwa bilionea? Ndiyo, namaanisha kinyozi wa nywele. Leo nitakueleza kuhusu bwana mmoja anaitwa Ramesh Babu. Huyu ni kinyozi kutoka India anayetajwa kutajirika kwa kazi hiyo. Anatajwa kuwa ni kinyozi bilionea. Anatajwa kama moja kati ya mabilionia 140 wa India anayemiliki magari ya kifahari zaidi ya 400. Ramesh hakuzaliwa tajiri kama walivyo matajiri wengine. Alizaliwa familia ya kimasikini na alimpoteza baba yake akiwa na miaka 7, wakiachiwa saluni ndogo ya kunyoa ya kawaida kabisa, wakiwa yeye, wadogo zake wawili pamoja na mama yao. Mama yao aliamua kufanya vibarua ili kutunza familia na kuikodia saluni yao kwa rupia 5 za India kwa siku. Baada ya kufanya vibarua ili kumsaidia mama yake kuongeza kipato, aliamua kuendeleza saluni yao iliyokuwa karibu na shule aliyosoma, na ikaanza kuwa maarufu kwa staili zake za kunyoa. Alianza kuwa na ndoto za kununua gari na kuanza kuweka pesa kidogo kidogo na kununua gari mwaka 1993, tena kwa msaada wa mjomba wake. Na hapo alianza kuwa na mawazo ya kupata pesa ndefu. Ramesh Babu alitumia umaarufu wake wa kunyoa na akapata mkataba wa kwanza wa kibiashara, na alipata mashabiki wengi. Akaanza biashara ya kukodisha magari na kuyatengeneza pia. Aliendelea hivyo mpaka akaanzisha kampuni yake ya utalii anayokodisha magari ya kifahari tu kuanzia mwishoni mwa miaka ya 90. Baada ya kufanikiwa sana katika utalii, lakini Ramesh hajawahi kuacha kunyoa, kwani ndio kitu kilichompa jina. Yeye huwa anatumia masaa 5 kila siku kwenye saluni yake akinyoa, ambayo ameifanya kuwa ya hadhi kubwa kwa sasa. Ingawa ana vinyozi, lakini watu wengi upenda kunyolewa na yeye. Lakini pia dau lake la kunyoa sio la kawaida, sio la kitoto, na anapata pesa nyingi kupitia masaa 5 ya kunyoa kwake, lakini pia anapiga pesa nyingi kwenye utalii. Huyu wanamuita kinyozi billionaire, the billionaire barber Ramesh Babu. Sasa ndio ujue kunyoa pia ni mchongo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.